na niwaombe hawa vijana wetu tuwaongeleshe. Hawana makosa, ni kukosa namna. Lakini as parents, as leaders, as church leaders, as political leaders, mimi na huyu wawombi, sote tuungane, tuongeleshe hawa vijana, tupange vizuri, ili waelewe we have a plan for them. Na mimi silaumu vijana wa Kenya. And nilisema ya kwamba hawa vijana wamefanya vizuri. Wamekuja, wamesema, tuko na maneno yetu hapa. Na walikuwa wanafanya hivyo kwa utaratibu na amani. Na walikuwa wanafanya hivyo bila ya kuchanganya na mambo ya ukabila. Which is very positive. Lakini ndani ya hapo, wakaingiliwa na watu wengine. Wale waliochoma bunge, sio hawa watoto. Sindio? Sio watoto hawa wetu. Wale walienda kuchoma bunge ni criminals. Ambao tutawatafuta. Hawawezi kuhepa. Kwa sababu huwezi kuharibu mali ya umma. Tutaongea na vijana wetu. Tuko na mpango ya vijana wetu. Lakini wahalifu, wakora, na hawa criminals, pia tutawashughulikia. Kulingana na sheria. Hakuna vile mtu anaweza kwenda kuharibu biashara ya mwingine. Kuharibu biashara ya mwingine, kuvunja mali ya umma, kuharibu biashara, kuharibu manyumba ya serikali, kwenda kuchoma CDF office, kwenda kuchoma sijui nini. Hiyo itatusaidia na mambo yetu ya kusuluhisha matatizo ya vijana kwa njia gani? So we must separate the issues our young people are raising and the criminality of those who are looting people's shops, destroying public property. These are very separate issues and we must deal with them as they are.